أنفسكم. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور غليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. اللهم فقنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباع. أما بعد، ama ne namna ikaora lingamiaji ukaosi kwa leo arijori timize sura hoi ikao inusurati atagabuni namba ukatagabuni unumtambaliano unumfarakano hasara kabati nungu ya hasara amandu utambaliana sha insha Allah usiku amaudu karijokiri jereleze salatu tasbihi. Alafu aina fundi ulo harmainga zijahatu ino. Wambo tasibihi keitsuhenda. Najiba na jarelezi. Haina fundi wanti bia. Kartuza rao. Mundata mega munda rao. Bami mititimizi 2002. Yabo wena mnujompara. Yabo mnubani hangu. Haina mnulo jumwa ujono kange haju. Wabo ngebani hangu. Wadunga mpia hongo mwanti ni mwangu. Maulu mamjoneleze sola titasbihi. Haina mji. Ika walo na fundi wao. Utoku bale sola tasbihi. Na josu kwa maulu la jaro nese hadisi. Pwese tu. Mana mimi mamjoneza zereshelki pia ze sola tasbihi. Waja walu waja weti ya shonga wa imenye. Ketu swaliwa. Abaha. Irendwa haramu. Irendwa bida. Ya baba mimi tatamba haina rungu yo tifia yoto ni samuroni yao haina mulona kundi wae ondo kastadi watu ondo kaenda ekae mundu hazi babu esa wanami kei mwana che wangu wabu kaitina nungu tikai wali mwana che wangu chekange mundu hazi abu esa wanami yao rijerele zane dini nurele wanazihise inga mwendo mbio ya urengo watu wa maisilamu o walona tabiambi wangiaru wa isilamu wanyunyi nga mwato hao nga mwendo mbio mimi angala kabati usiku mziro wana nyasiyama usiku otu wadara saruma ramazani taraweha witiri wende wantu wa msirini usoi witiri sila pia le dawa wa mtofanya dawa mpare wangu wajiaru mehakiba nini mwatoa baba ngarzoni hati ya ibuzahani na mwede mwaronese hadisi ya onesa ukamtume andari siswa ni tasbihi babu mea mtuonesa hadisi zingi za onesa e tasbihi ya hayo insha Allah mfumuja hojereleze kazotibati gataomba veto alaka suratitu alaka ili jeje aprele kumela la hari hilo la kumela wisa ili ekaleo manati wambiani ukaranzombi ya stamili mbume kanzo stamili hawa mbati kubali mbukiyari misa mgu mbati kubali vahe mbumche vahe kanzo ya stamili vahe hata wala mbume wate wala wane harume sita Sheka jamranzi umisizoni ya wali hasa nakajauliwe za heidi. Manakabu watawa waruma za heidi. Kabu anroa umekota waruma za heidi. Hala kuda anda yabu waja utena. Nangabu anawaja ikawo tena.
Uwe na ukawa baba awe na ni mdumize babu wakati mkiro upaja, unaupaja, unaupaja. Mdu wakati mnumishe maskini ya kota abiha. Mnumishe hasa wanseja ulango ulo, ula raeja ike jaiva, ula ubuko ujatilo ajao. Kamtono kwa nduwa lango wa singu wawo, nangu sana ni otu alisazi, kwa suku mguwa wakati wafungua. Shaono kaba baba keriri tawe, rende satu. Kaimye zingu jala jalalu, uonesu amwe Qur'ani, ukaya ayuhaladzina amanu. Hei njibu wanruwa amini mye zingu na mtume, inna min azwajikum. Hakika harima wanruwa shahanyu, wa auladikum nuwanahanyu, adhu wanlakum, wa maadhi wahanyu. Otipia mratio jaringe mwana mrede andui. Mratio jaringe mwana mrede andui. Otipio oti maadhuwi, shaharima unga wa maadhuwi. Mwono armeze kiswa sabira. Gabu wa uwan rasha wa nroa. Wa uwan roma hao. Gabu wa uwan rasha hao. Ya uwa adui nguo nguo. Shado uona uka harimao. Shachilo chibia. Haya. Wa uladiku mna wajawunu wana hanyu. Adu wan lakum. Wa ude madhi wa hanyu. Fahadaruhum. Namtadari nao. Gabu wane kawa upatuta. Wangwa tona haseka mbabange na mali, haseka mbabange na ardi. Wangulo na hali hati mbaba ula agenda zae onruwa njise, haina mruwa huze. Mana wala hika ole oo, walona marasa ya mbakiyo. Kwa doka na haji wakati mbaba joka upaka rujua njisa, shaula ulona pupa. Wasata mbasa rezerve na wadisi na mana nyoka mbabe ipa mtuwe plasi hila. Ya baba asila jokanda. Haina bayinu mende ya uze aruti. Hale, wangu wafami ota kanyia, wawuzu plasi wa stiri, wapanya jau, wapanya jau. Shaba angu tunda mbrahu, ha? Awuzu plasi, haraulu gari. Mbrahuzu plasi, haulu wanazinu wa mapiti mapiti. Zonti shangare, nga wataparu uza nyunda ya ula gari. Ya baba, ha? Ya baba kamtona kayo ajali almurad mimi nga mambo jao mtu hungu wangu ngoshio ha latio jamba uka vanule we darasa itoka ni swali fula wabwa yangu na mtume japaro panga ukanga mandu na kuwe no plan mito zamba zijijundua kabwa uza magari ainga kwa uza nyumba wa ula gari kabwa uza plasi wa ula gari kabwa uza plasi wa renga wa dola amba biata kwa timizi mnariali hona. Na mwangalie mshangaya, harumeme shangu mimi, njaporo shida inakome ya milioni kume. Harumeme shangu, njaporo shida na yakome ya tayawanu, pia njaporo shida na yakome ya. Bondo mbeda utuplasi, milioni kume na nne, milioni kume na mpukare, balabai, zisaziza. Uwanzani mwinji, uwanzani mwinji. Ndongo ika waleo, zito ujofai. Basi, kabati, ndongo ika waleo, ilo nziro hama mruza kubanu ya lio. Kabati ndongo nziro hama mruza kubanu ya lio. Ye maudu wende kwenda nda. Wajenda wendjua do tabisho wananyo, wanda ukaba na vana ranjise na ranjise na valeshao usawuzu. Na kirazi. Ba ze twa biamanda hizo kasinizo haku na mrasu kure mwezi mungu kale umra kana mbaba na mzaze hata we hatinda mbaindu waora mbwa kwa katugozo ndo utanganya wahuzu pia kama mwenjwa kaka unata mbabanu wa ukansili zo pia wafanya wahuze zao ba mwezi mungu aboka fa hadharuhum gena mtahadhari na mwachawe wangu wao wangu wahuza huza. Na wazungudu wa haba ya ukae kuhiba jwa yu iba mbe. Ya kuwaja uze na lewe kausa nisouza. Kwa nisouza ezirizo daoni kanape ya bomba. Omulpa osawe de pia. Wanwe na mnayo. Rasa nisouza midunga usu isi sani imba usu kanape usu. Haina abo watu junga usu kimia. Zahabu usambe ni mnambele woi.
kama hindo na mtie mahala nyumbe mapesa kuno chinda umlibe wendo izabu ili andisa mbere ijankame ijajau ngamu masikini mwanama ya nuzisa ukangena ngamu kukwa ya lona mali itoncha ya ndo na sahabu zeharane zejau alafu wendo miu hata ili watowe zakazayo ili zike makini na hii miti changaya haukaa ava haa kutunda zianda zinu kutunda na mwedani mwema shuhuli kutunda ambuwe baze kame hizo kutunda ambuwe bankame za utosha vale mrasanikiwa uisa ende huziwa itilwa rahani yabo yorisa ava haa zinu kame za kidari salama haa yabanu wa dari salama washindie mashinua kam dar salama wa uzonka memrudo mkirila kame yako ilaza abu kweli paka uke karibu niyo kama nda zaabu yu nuka lahina rtahadhari nyezi mwaboka fahadharuhum ngena mtahadhari eze nungo hizo mtawe ba hizo nga joja jezi watie azimwa achari hai banda ya uka nyezi mbu subhanahu wa ta'ala ambawe intaafu yeka mswamihi watasbahu mrengeza banunga msamaha na mrengezo msamaha islahi ama mfana wa ujosa mihimdu kumkubadia kawa mswamihi ama nazira siko ujiri ka wadamu uka umia mapesa jafu wanwaja uzisa uka ya wa mswamihi mwe hafa ambansi mswamihi chango mungo tsuanga java naula Ulasika umuia, hukucha mswami hii. Yabopwa maha, wede tuundraza miso ni mwenyezi mgu. Hauka ujoka amba nualibi. Shahuda zati mswami hii. Haa, uti mswami hii. Nabani maskini, gabanukwata oma winti. Ukazate zemaiti ndabo. Hai mwulasika umuia, enolajao. Rikana kiswa ya mze wa hatu ya kana dena fundi wa wazi ya zizamiri ya mwangu. Amnike mapesa atasi adora mbio kabambaja fulani. Chimnika mapesa ya zimbao. Chimnika te mendebru. Na wakaja nifanyu mwangu hata leo. La mwangu kujaja ardaja kanzaji adai ya nikwe maliwa. Ayo mwangu gonda kwa sikarja uona. Vanu haya. Mwambu weti wa sako mtuto joparisi waka kwa jazoe ya banu iti pia nga ndombra zoe uiti inu imu mwe uzitu aja wanu wako hilwa utu amba manu na mna problem gabo kesheki ya nchi ya chawiba kina tojuru nge togulu wa jau na yungu na mapesa menji yoti nongo kwende vale nswararu hava anu ya nuka na maakari zinji Mimi nituwa mandrago mbea joni ya kato bili ndaru mtoji mwambia kansine kawanzo ngomu ono ba kurengeweleza ho. Chanongo ya kansine mwambia vansikana kamo kontisa inu enimirona ketabu ha vanujau. Yabo ya umashaka manruaji izo ndrago ziruaji abonga mjiso meso ula witi speciali. Ukaba mbae ya witi speciali kwa rupaji kawede ya hiba. Dela mkua mbaga buweji wa tukufu. Nyezi mwyo swamiye mazami yoti pia. Walamba tijitire tama. Ya ukamimi nga mfanyo zami. Kamu mzima jelewe ya kaunuzisa. Su ala onzi yani. Ukaribanu. Ngejo kirimdu leo. Ye masiu. Ya fanyerongo mbi. Ya jwewe tasia funge. Anakanzami ukanga watutuka mgu wale wao. Ye masiu mwa fanyotwa biambi. Ye masiu. Ojoho tasi. Mambuti mwambi okamimi njakauja njendo hukumu wangu. Wa wanwe vinyogo masiru. Watabu hao na mwambi okaitumu yoi wapasa. Etumu yoi wapasa. Wale yoti mingoni mwazeno kwenye kome nyatumu. Na mdoele wangu mtino shinda na namyezi mgu. Tumu katume nya hamru nongo mri azifanye masiru. Zeno kwenye zipana. Shaa ibaki ya ukababaha ya utima zambi mangu. Madhambi ya mwezi mtukufu amanda unu ikao hato wale virangu na mabandi mitiono Kenya na Tanzania ejumwa ukafanya rongombi ejumwa ukwalewe ukwafanya witi yode juma
Jumoto wena wakanti nezikuwe za hao, nezepliko za hao, haya. Ah, zizo jipi ya mandoanu welewe. Na banze njile bingi zona kalite zinji. Haa, haukabani timpaka maji, timpaka josi, gabonugozi jika ozo za kilevi. Tilona ale, wanu, walabu maemeni, bayi waloka na mani yao wako ula gati. Gati hilo ulevi mziro, hana ze alkoholi zirumi wao. Bayi wao, otoka wano utapunya, mani. Langu wote si wangu waongo atakunya wata. Saiba leja wangu weja we. We watari shavala kome islamu mayemeni wangu wa hadharmoti wa rabu. Haa. Na iwo javala assalamu alaikum. Oh, lwe kuchona we marafu ya jaya. Na enjiyo. Waja wangu pikira kama wangu wangu walitabisha ho. Walitiao ziki. Wasenda kwenye wangu wala panu wansi ya waalekum salamu. Aina mwiko wale ya salamu wala oso panjo. Jibulano panu. Ewa mrambu ya jasema rambu kwa wakamba waalekum salamu wa waru hawa emani. Wasopa nyele panu lila wakasa. Aina mkwanda salamu waalekum oso panjo. Ata mwale me oso jibulu wa kima tabulo wa tabai. Kubiri wa adani ya jibulu wa tabulo wa vili la miti. Daba mbae, kukani ya wakam wede kwa tinguho, salamu hati jojibu la nile tablo. Na yama uka, wataka kwa ina waha, hakika mye zimgu ghafurun, yeye le mwini, usamihi rahimu, nye zimgu na irumbi. Na mkumeza irumbi kwedi. Nye zimgu lewema na uko leo, sisi maulama, kataka ubidi, rino hukumu wandu. Ye mwikawe ya kaupanya na ye masiu, ya juwa otasi, ya njia armatsumu, ye ngamjoe ya kake, ye ke mwola aja, nyezi mwa mkubali yetumu yae, nyezi mwa hamswamihi, nyezi mwa hamhozwamihe. Ye hapo mimi nandope nafanya deklarasyoka lewaje, uwe inarejezo amroni, bawe ya kate wakate otichulaho. Tati julao, wala mkaleo za roma na adamu. Na wanwenji waka ureda na imunu. Na warende ya akhiru zamani. Warende ya maisilamu wa sabuzi. Na vane jokiri ukabu ananya simchanga ho. Ijo hundi wake mnula yeka lewe. Yeka nombinyo. Shaze tabialo nizo ngizo ndirwana hizo. Allah. Gabo zulma. Gabo rohombi. Ha, iyo yombi hana ulevi. Rohombi, maana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arumalaila tunisku min shabani hamba yusumia yusamihi wanfonsi pia ila sahibu lhikdi mgu mwenza rohombi mgu mwenza niyami mgu koka sanza one mwana wa fulani mgu kole ongu sona upehu na wanu na mtahadhari wananungu watutu wanu baina katiwa ya bayar mumji Mi ujati parwana mjimru ajuka kuja wabaki. Kunu hatu baka sitaringa kujo urenga. Shayo uhoza wana nyasi. Mtione hizo. Hamba vii haina wakati wae ya reproma. Wae ya mabaya. Nga kukua uja wanambi ya ukakuja unu hatu. Nga ujo ula salama salimina. Shaya hatani. Tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ya unda amani ya rumji wa Madina. Shaka jaka uona raha. Kajaka uona raha. Hakanzareji almumji wa ayode mana. Hate kibula. Ye kibula wakati yaka baiti mkandas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amba kajaka ujivi wakati nara ataka luba wajika. Wajika si sama. Fala nualiyana kakiblatan tarba. Yodo vanu nye zingu wako jamtu. Yamtimize mtu yoka. Na mtolona weka usoso wao. Uwa kutunjo wangu waka. Ngusu angala mkete kwa ujibi wane kibla beti mkandas. Ambaba inga rjova uso. Iyo udo ukarazini yo. Kibla tantarwa. Kibula ika uwa rjova uso. Nandavu makata. Kwa wale wa salama. Wakati wasie ayaya ukanwa uso. Yebaye makata mkarama. Bayi mtume sallallahu alaihi wasallam harimetakbiri kadokumena mweja hate masahaba wakipia wa shangaya wa
ni harumti hamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu harinika ye radhi harikubali ye dua ya hatu na ndiye maana Mwenyezi Mungu hamba harumaye Qur'ani hamba wala saufa yarwa na harumariwa ya harumaye zingu aji Mwenyezi Mungu angoka ngojo fanya njema ata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ya kiradhi nawe kana uparoka kaka radhi nawe aizunga tambeuka wenge jao wenge na tabia yao angaleza hao angaleza wewe tikwalimu manamu njo dhulumu mwananya wona jana itikafu hata wongu nafanya ibada hata wongu nakeja wata hizo zonti pia kabati mgu wapeo hama mgu meza rohoni hama mgu mnafiki waona wajeleta ugo wa Mwenyezi Mungu wana ukubaliwa wao chale homu joka ukamlevi ekara nso levile o Mwenyezi Mungu wa samswamini chaluri hikini wajwa shina utaye wangu wa warenda nae pia uto watae sama wajwa mwenza rohomi wajwa shina uonu wanani wapia watae sama haizu wananyasi watu kuku narke radhi naso nchi pia nga sindi nga si haruma makosa matiro haina mguna tojijua ele zamila hae na vanu nga mwambioni ya uka haina usiku Laila Tulkadri harume Ramadhani lazima isie eka mungu anzo ajueka impari sa haruma njema ujo badilia ze tuabia ya kaniso ujo badilia ya kemwema haukale Laila Tulkadri timpakale uone mwenje timpaka uone mwezi timpaka uone mnara wa dhahabu la ya Laila Tulkadri yohujilia Laila Tulkadri khairun min alfijari yoka hiri hana mezishiwi ya buke tina majisa ketina dekorasyo chado utuku kwa hayo wana sheo mungu ya ombe Mwenyezi Mungu ya umre Laila Tulkadri ya dombe duwa inu Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa wafu anna sena zeduwa zidoso mwanro zeduwa zidoso mwanro kabati nongo nziro hamaika leo mungu somo duwa nai duwa ikangwe somo nai Mwenyezi Mungu uje ikubalije duwa we soma nai aizuwa na nyasi na mwangalieno astaghfirullah won kati mbia kana ngono njema kuni ama kuni jelani nguna mrembo noka jalo bura watukura kata konu unu waba woto ndarbala mnugutyo madanu na ngomenyo ule uweza nejingle jilao matakwa ngoto mono sha kabati rongo nziru hameka ngoto monai Bono astaghfirullah inga mjowe aido yumkini chende hata ingia hamza ka astaghfirullah aaktae ka ingia ya ukula ya wengi wa maali kumi jensa esa mao hamungu yopende tunikasi astaghfirullah yone esa wanaida astaghfirullah aizo mnatio jajiti ya rumachara kwa jidanganya luna some na mnaza soma astaghfirullah wanutub alaina tub alaina chambo tondandu tub alaina yetile namna koso masisi naibanda sumuna hii yete autwe te chami wana mabana ngerambotwe ukatu tub alaina Gona la mungu nunguwa dota matamini na tagwini. Mbele mungu suranganya ya rogi. Manungu tagwini tijikali. Tagwini tijikali. Maneka jikali. Izo kilusome uburevanu watu ubura uranganya. Narangaleze duwazimu. Astaghfirullah. Allahumma innaka afuhun. Tuhibbul afwa. Tuhafu anna. Yode namna isomwa. Cheka leo ujudungu ila adu. Allahumma innaka afuhun. Tuhibu lafwa kwa fana Yede koso masisi Tuhibu lafwa kwa fana Yomka jojo yanti ya sharabu Yomka jojo wa mtukaji Tuhibu lafwa kwa fana Haka mga kofenda watane Gono, haizo narelewe Ya uka Ate Kurani wiyo Ate Kurani wiyo Na wanga mwanu maskini wachata Mwazetele
وشار مزه فيسبوك نقول سمو تبت يدا أبي لأبي وتب وتب فلك الموي وتب أو كيوبي أفتا إلونا شادا إنجي كي تكني شادا رمبا وتب شابون بونو كابو إيريني كالكالا ويريني إنو أمبو كتب جدي ها تبت يدا أبي لأبي وتب شاو تامي وتب ونحن نعمل على تجويدين كونا بلا صورة كانية أيضو ناولو تيار مازة تيلي زي تراوي هزان يوزو كم رو نوكا غزيري ساو مصيرو تيا كرازي مصي تيار مازة تيلي ملو جيباتان ينا كاسين القاسم ينواتياو ما شوباو كاسين امام شاف ينواتياو ما شوباو وانو انغيكاو وقبليوا شوادون دابو حاسوا ليهم وجونا أبونا مسكيني وسام بار مسوابنا وثمانا يوبلاتنا يوكي ريسا نوسينغارونيا ونكو يسني كم تيجوا إنامنا ركوت كوزيوا كومورو إسلام نقولوا إسلام جا عليهم نجا كارتو جوا ها كارتو جوا تا هالكوان وينجي وتصون دمدي أسوماتا جا وتصون منام سوا سوا ها سوا سوا نيا سوما نيا تسوما لا يمكنك ان تكون مكاطرين لا يمكنك ان انما اموالكم واولادكم فتنه انكاليا ونمالوني هوني ساندو هرمي يمين لتابيزي يمين يوني ساكا هرما شاينو هم انما اموالكم واولادكم فتنه ينو كاباتي بانتي حقيقه تزنواجي زي مالي زهايو نو وانا هانو فتنة إلو داوزو ومتحاني يزي مالي واتي امتحاني نابو نيكي وازو نغانزوزي نيكي وانرو زوافاي يمانا واتي امتحاني جي نابو يمانا نغانزو مكوندين رو يمانا ياكي مما ها سيوانبياني جانا كوا كودو نغانزو جيني مبارو ينسيكيتي جانا بوكو ونجون جيني سيوانبوانا كاتو واتيتي وإزاو لنجيمو لاوان روامينيها رفتي جيشانغازا لا إله إلا الله وانا وانونا مناجي ها وانا واتيتي واتوسو مسيوانو وزامانا شاوك أنتي واتوالي جيمو للاتا لحيسا جيمو إيكاولا بيو جيمو إيكاولي تونامانا كأنو كان سيدو شيدا نانيلو شا نمسيكتيو باكا ووانا دو أفنياو زنوغو إيزو هايزو ناريتا هذاري همبا إنما أموالكم حقيقة زنواجي إكامو تفسيرين أمنايم إنما حقيقة زنواجي أموالكم زماليزا هانيو وأولادكم نوانا هانيو فتنة إلو داوزو فتنة إلو داوزو فاني كلام بقى فتنة يقولوا فتنة لابد أوزو فناتا فتنة وكتوندو أتا فتنة ولا كوكاسيري كاي بالام قادو ما أنا وانا وما أنا بدو على أوزين لاني ما أنا بوكا وان راسينو فتنة أنا وين ما بدو على أوزين كا يبودي ليه هو مستعدي وجو كم أنا نفلاني نتنا تبنا فتنة ريوني إلا فتنة لاني ما نكذب فتنة وكتيلا وندي ولا أوزا na mnyezi mungu akoneza mwe Qur'ani ha ukaina alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabu alharim kabati zindwaji owati yao mafitina harimu wanru wa ume no wanru waje maisilamu mabutu akiyama ngwena wa adhabu jahannama wa adhabu alhariki adhabu laimisao adhabu lhariki ndio adhabu ya ofisa shaynu jahannama na banoro wono matezo mtume sallallahu alaihi wasallam auzisiwa ya adhabu mtuzu ya adhabu ya ntini harmazi adhabu amba maskini ha amba bahuwa adhabu ammi abi talib yote adhabu ya mzee wangu abi talib yote adhabu yangu ikawea joka uiona kutoka ubazo nkaba za shaba za hongo wa jahannama izinkaba zila kazi jodoro tae mahalo hataa
iwakili harimo uwengwe omu uwengwe uwezete mwawe roora wesiye maji unieze kabazira zekuzira kabazizi nadiri yawe mianza kuntiti ya bito alibigwe ya kanza mtume kwea hapa na hunu ya ambia mtume uka amba amba astahi ala amani hauli bantiki uwani michanga mwono haya no anuwa nzigiza wanu watiki ono kema uti nshindi parabua kama suja wakoto mrabe kabiri ha? Numra tiporona aibu leo mwa parona aibu ama mateso o arabu mnuto wanje mgoni no ya tiazirihe leo maskini sasi yaba hawa nguwa nindiha izara wa parona aibu karishidwa unu wazungu kare warabu wano rilo oo wala utoka msinga ama aibu pia ziwalawa watuwe lewa hata mwantipia na mwenyezi mungu mboka vanu fitna na mwenyezi mungu mboka fitna tu ashadu mina lukatili ufitina uende mno ana utoa roho au kafitina na mtu wao ha ukamtume sallallahu alaihi wasalama anda alfitna tunaima fitina halala fitina vanu ya halala maskini ngerukuni laana Allahu malaikaba mwenyezi Mungu amlaani yejoli jusa le fitina lila haina wakati watafiti na balau jisema ha eka mrati ya siuha ya jana shetani ola mbu ya kausali ato mrati amdungu ola aranchi ola siuha na hii leona litaata riba shetani hasiuha shetani halala nguro mafiro laana Allahu mwenyezi Mungu amlaani malaikaba yejoli jusa le fitina ilo fitina litamba zao yeni na mwangalie mujoka leo ndoola ipangwa hata dakika mbili leo maulu oshauli joka ufanywa raha yeno laila itambalia fitina fitina yo shida ina maibu yotipia ai mwenyezi Mungu ambaka wallahu na mwenyezi Mungu jalla jalalu indahu haye ajurun adhim tuwaluma likwa mahu uso ni mwenyezi Mungu kawele kalima linu la inda ritafsirieno baba na imana wa danganyao vanu armosi la munu beluga ya kiarabu inu angali ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba la tusallu ila lkuburi la tusallu ila lkuburi ha yani mti swali haubau usoeleka kaburi ainda inuti uwainu inu karibu akote je gabo hadithi ya mtume yamba ukala tusallu inda lkabri mti swali karibu na kaburi kabati hadithi hiyo ya hadithi baju kamti swali hawawuso la kaburi haizo inda inu yu na sasiru waji ya ukakaribu na le kaburi na ilaha maona ukangu wawuso le kaburi ha haizo mtijichanga aze mnaboka leoza wiyani ntuenda na swali bangabo kaburi yebanu leo wananyasi watukufu waka usomo mwonze, waka sundia, wajaka ujua ya uko msiri, wa mtume, wa msiri wa Madina, na wa makaburi, na wanu waka uswali. Ye mane izwengi, ye sabarindi, wadaza watuombe zenugo hizo, na wanu waka uswali. Ata alharami inga michoka kabo kaburi, ya Ismaila na wala wanu waka watende. Ha, yeyako, zijaje hata leo, wanadamu wa wajawa babaisu, wanadamu uhunu, wajawa mbio kakaba na rusa mruswali, na wehoa watoka uso majamia tulisilamia ya Madina, watoka uloso alomsiri wa Madina, ulona mazamura weza maizo hata watimizi, ema hamine, leo, awambe ukale kaburi, la Madina lojo utilu wa msirini shaunu zao, yani kala ujo utiwa, Lainar kerazi, baba anruwa sawarambu wazenungozo ntipia. Kabati shido haramu haba haa, zenungozo ntipia na zila zapa anguwa nuwatendi. Waudu waka mahodari, waudu waka uji, waudu wa njeza ya ibada. Naruswali, narufunge, narukulogradi, narreswali, naribaki. Chawajaba, mbio mbioni, nizo wanguenda ho, kabati mbutaho,
شاهينا مندو هرما فتنا نا ويتي نا طبيامي دي زيليو سنتي دي بي امتيونا ونو افازوزي واو زيلا بي ادي زادو كاميساند اما غونزي زيلا بي ادي اكاميساند افا اينا فانغو توندان تيدي كاباسي تيدي لوم سيريني شا بطولين دي هانتيدي ياو بشيوا هرما نونغو كاو يا بيا جلال داني اي ميزي مو جلال جلال عموكا إنما أموالكم وأولادكم فتنة فتنة رواية وضعوا بلا يحملكم على كسبي يعني لنوبا يا إكاونغا لتريا أمرو أكتمرو أتماو أو أناوان لفتنة لنو إنوبا يا إكاو لتريا أمرو أكتمرو أتماو أو أكتيكا أوليو أمرو يفانيا إماليا هيرمي أناي Kati nungundiru wa mangumi ya mapesa nai. Yata nungu mtejea. Sinaba nungu jita hazari babanu. Uwanzani iluwa kota mkushonga. Woto unda mguleo. Handi sana biyachara nyumeni. Bae woto anisunda wanzani. Wandiso uja. Oh, chao. Awe usaribi ya narendeja. Unarfanya sorti ina. Baoto rege mnariani wala wa biyachara. Atau mtimizi. Urendi ya fukara. Rudi wakansi wadu ambia. Kota ulali nai. Aba hao dai hodo mkalia. Mkalia. Hula paka sina nukosae. Wende ata unja ujufumuo. Maskini. Wende ata unja ujufumuo. Hala ba ya menye akili. Aya mwenye akilinje na mapesa ya Isa. Hata niwa nito yuka mwenye ahale. Manago nini kamjaka na mapesa. Haizo nartahadhari. Wanwe kawaka wanwe zaro ya pehu. Ojo wado kwari ya mdu wakati mrakoka na mbainu. Nika mdu katina uka ushi ya mdu. Seneka kutina wajo utimulia. Wajo nakawei lindaba. Doi mtoka udedari mwa mazira pia ukawei. Mtoka udedari mtasara nyo dukaniai. Mtoka udedari negei na mbainu. Kaya wina mpanya biyachara. Ganzu yake mhali. Nuko za wanza ni doa wanze. Chakwati za kuleja dukani. Dukani mguja ulemba iluba. Ikamanu seneshi hatu. Ikamda tiena mba induki ikifami. Na haba yako kuna paru unda faida. Kauti ya kaze nuko ziza fami. Ale uwe naziri mpano uwa jirisizo. Haina mguwa fami hato jahazima. Yako yako joka unda mba indundi. Na wangrai fami wa woko maude kama kutina mba induku wana usaidia. Sinu siuluwa na ziri njendoa jirisiza. Siuluwa na zisani. Siuluwa na mikro. Ujua hamba wakaako mwana ma. Tuni hugu ziza. Kahiri leora alishiri ni mpanyi ya kumena tanu. Mbamide mwana nyumho. Yogiri. Shai hata hata. Wanango msijini. Eziri zila nga zodo zafuzie. Eziri zila nga zodo zirejesiwa. Eziri zila nga zodo zifanyacha. Wewe kututa ashango tonama vala. Vale mbola. Vala yengu tofanya. Izo yeye ya nzao vada bae. Hai. Baimyezi mbuja la jalalu wakone soka. Yuta birajuni ya umalkiyama. Fayukalu akala iyaluhu hasanatuhu. Tabo mahala. Tabo ambika umtijo changaya. Wajoja maudu mtu wa kiyama. Wawasilishwa rumaleba mbala kiyama. Baim wajoha ambilwa. Fayukalu wajoha ambilwa. Akala iyaluhu hasanatihi. Hamana kawandu zae. Wali zenje mazae zontipia. Wazili. Hasibabu hindi. Wazili hasibabu kawende ule loa nanai. Wanabu ananyasi na muwasomese Qur'ani. Na muwasomese dini. Na wende wasome. Katuzi ya ilmu yontipia. Innama la ilmu inda Allahi. Wa innama ana nadhiru mubin. Ya ina ili muslima mnyezimu. Womri sizo wa mana. Na ishizumu na some. Na isharabu na some. Eda likoli yero alikoli. Yende shioni. Shaba hamjirende wazungu. Kwa nakabati mbuga vema na shioni. Alafu maudu maskini. Esujoja zija. Ema na ujo wono hapotea. Gabu wana wangabi wakomori walo Marseille wena usiku. Gabu mzima anambia uka. Kabatubira mfumo, rawe jave wa maiti Marseille, wala mkomori di ya pulo sheitwa, wala mkomori di ya panyo ajao, haizu wananyasi watukupu, kabati nzia, kisodoka, danzoso ntipi, vikene imani ya haki. Haya. Banyezi mbuja la jalalu, haka uja ya jao nese, ye aya hamada inu. Ne aya inu, yoke jupa siria, mpaka ireje yodingoni. Auke aya inu.
ikawuja ukafataku Allah mastata'tum na mwabudie Mwenyezi Mungu mumre Mwenyezi Mungu kiasi ndio ushinda cha aya inu arjuendelea jeranga niezi aya zatende chaonesa banu hadithi ya bechewa na Abdullah ibn Buraida عن أبي قال وكم تمت صلى الله عليه وسلم همبا يوكا وعليهما قميصان أحمران نابو أكنا كانتم بيدين سنقول يمشيان فنزل صلى الله عليه وسلم لا يوكتولا أبايا زنبوزايزو عندي سوهندا ووضع بين يدي هانسي وسنماه ثم قال بعده حمد صدق الله انما اموالكم واولادكم فتنه صدق الله انو امبيان انينغا مجوكا كابو مابوندي وارا ياو صدق الله انزيو ماسكيني وقتي باجازي ابي زاي ماشيا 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 بس بايكوين دابا ريغوا موهابي Mawabi ya ruwondu wa chokende wa reme machinya. Wende fwaye ya hatu inu. Wadunga nanu waze watomechiloma leo. Ya kasome Kurani wende wabi muwa ya arudhi ya hatu inu ya chukomori. Na ya kasome Kurani hata kimizi kachamba sadaka kwa unafimu. Sambia wanu kaitika ire machinya. Machinya mwa leo mtume uwe hada mungu. Woi na mungu weche toka ya hali ya Mwenyezi Mungu. Woi ya haraka Mwenyezi Mungu yeti wa kweli. Haraya kajamba soza kwa wahu. Kajamba Mwenyezi Mungu. Hata wengi watoto wengi uka unuakosu maze Kurani. Watu laza. Lani namna wasume swali mafundi wa uka watame soza kwa wahu. Mgia munga muharauka mungu yeti mkweli. Kwenye makafiri. Na Mwenyezi Mungu jala jalalu waya harumwe surati Imrani hamba kulu sadaka Allahu na mwame sadaka Allahu fatabi umillata Ibrahima Hanifa Mwenyezi Mungu hakone sarma surati Imrani hamba wa mani asudaku mina Allahi kila yendo na mwamba kweli hana Mwenyezi Mungu jala jalalu leho mimi netimize Qur'ani o hamba sadaka Allahu lazim yobide amtumeka jamba Ani mtumeadu amba hasbuka. Tumeadu amba hasbuka. Cheka wede usomo. Hasbuka. Na mdojo hambi yuka leo profesori yuka hasbuka. Yuka bahi. Zia. Yuka yuwele zia ya njoko tafsi. Hasbuka yuhutosho. Cha hasbuka. Kuna ujo jambi yewawe. Hasbuka. Ubeze mojo amba hasbi. Haa. Haizuwa na nyasu watukuku. Lewe Kur'ani. Omdu usomemi rongozi ya mungu. Ya meukaye Qur'ani mungu amba kwebi, leka chizungu, leka charabu, leka chingereza, chingazija, msona kabunga umakosa. Ukontreri nga mwono ama ula uremo, ya bode utomu isilamu kaungu haroka Mwenyezi Mungu wetu wa kweli. Bahii hikari male mungilo ilo, rende yao, wanu waka urema, emashia, wasome Qur'ani kwa jamba, Sadaka Allahu lazimu wangu tamoka ikema shiangu ade yawe maswahaba ha? Bahi wanuma wahabi wangu ade Mwenyezi Mungu jala jalalu na wanuma wahabi wawape huu anase kabila pia wana nyasi watukufu wana rohombi wawengana wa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 w
pia utambazana ha waone fitina kuu lola hao ema wahabi ha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akauja yoneze za habari zenu na mwehadithinu kasada kallahu inama amwalukum auladukum fitna. Kweli Mwenyezi Mungu amba kweli oana nezemali linuda uzo linupitina. Ama nadhartu ila hadaini sabiyaini yamshiani walam asbir hatta katatu hadithai wa rafatuhuma. Amba wakati naonoa nuwao wavaya wandua na hae wavaze nguo hizo wanisotemea na mavazi na jau na jau na yodo wakati ya kautuwa ya hadithi hiyo ya meuka hakika Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amba kweli owana nizimali wao dendi dele fitina hula ya rume Qur'ani wamba inna min azwaji mbono harima owana wanatodoka maandu yosipi
ya arzumbuche harimau wanwashe na harimau wana harimau wana shati da wote pia shai nudo wana pia dezema alipia wombiti na loda uzo zwana walerenro uanze walike malezi mema walike tabia njema udongungulwa bawe kungulwa ah cheka leo manao yotorisa ah otoka leo ekundu toidara saola awala wa mshidi awala bona wanao maskini wapotea walomunzianio watimbao za pirauna ah na yadiki yabechewa karasusa maina wa ya kulu li ahli aljanna ya ahli aljanna fa yakuluna labbaika rabbana wa sa'adai wa sa'adaika maimwone sobanu ya ukamyezi mujala jalalu mkujuambia embevo nuwa nduwa mbevoni kawa nduwa mbevoni kwa jamba labbaika haa ngari ulihubia rabbana wa sa'adaika lihubia mpumyo wa hatu fayakulu hal radhitum nyezi mkubuja ambio kenga ni razi na hizo amba wa ungwa jojibu wa maalana la narudwa yena mnajiri tojo karazi wakadu umutina maalam tuto ahadun min khalkika na gori nikiwa nungu ikaho kabati ya tashiumbe shahaho kumyezi mgu shanikiwa eze nungu hizo fayakulu bandi ahu jala jalalu mujo wambia ala uutuika afubalu minzalika kenti wanike zaidi ya hizo mshanga yao haa kalu ya rab wanti pia wajwamba ya rabbana wa ayu shayun afubalu minzalika kari shanga yao yenda zibi ziloka iria na zinu rizio nao wanzo pomu tilo lija wanzo gari tilo lija abayo kila telega laulisa mapura nabo wewe kutina haa kutina kutina rezervu paka uwe mabito uzungulio ndio atema kura ujoki armeli galao au ndio mruma la usaidie ha ya ubadilie emna bito lende yao kujatambia utambia chema gari yalo mbebo ni oka sina tabu basi na yamba uka wa ayu shayun afdalu min dhalika yenda zibi ziloka ile anazenuko zinuko mjezi mungu fayakulu hamba uka uhilla alaikum ridwani ah siwa halalitia siwaba yezi razi zangu fala asfatu alaikum baadahu abada sina uparwa hile usiu tena daima sina uparwa hile usiu engenga kwa hile tumawo wansi pia mwajo sujudu nadela juzi na koneza ya ukamyezi mgu jala jalalu ya ukamyezi mgu wangu mjo wabia ya ukenga mwanzo nema zaidi ya inu wangwa jamba naamu watajalla rabbahu liibadihi nyezi mkujo jibenu wawae wae haruma waruma wae nyezi mkujala jalalu amba ujuhu ni yaumaizi nadhira ila rabbiha nadhira na wonyuso mamutu akia mangazi jodo wala ila rabbiha nadhira usoni mwemfu umiwayo gazi johu mwona nyezi mungu chaizo jisweka o zilona nadhira adhwadi Najodo wala. Lani manakwa mwe Kurani. Nazwando wa dele wando. Ze harupu zinu. Ujuhun yauma idhin. Nazira. Wadi. Ila rabiha. Nazira. Ha? Ze. Inu ya mando ya wala. Na inu ya vili nure gade. Nure gade. Ha? Nazara. Ha? Shasisi. Nguso na mabala ila sawa. La. Si sawa. Na vanuwe mwenye minaji. Eminyemi na haji tualibi na masikini ze sola za wakumo. Amba walau abdala zadi. Bizaa ila mtasihu salata. Engeo tobadili cha zadina ze kutina sala. La ilaha ila Allah. Awa mkana ukire nda shioni. Enda asoma kwa adina ze. Ye sala ya jokiri. Shabani mkwa adina ze lai. Gabo hena he. Wanupia kwa tona mbula. Hayri. Hayri ilmagdubi. Hayri. Na zindi unu siutabia wa mbago. Ghairi. Haa. Wakomori. Wa utabia mbaka wajikaze. Paka watu alie wende shoni. Sha. Woto sha wenji banu. Hayri maghubi. Autu wamboka. Ghairi maghubi. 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 Ya wazi sansi nga zishanjeo. Na imuna tahadhali. Nyezi mujala jalalu.
ambapo wandu waji fatajana rabuhu nyezi mwaji benu wandu wa monu pia maudu nchwa kiyama baika wandu wa sawa mono wandu wa josu judia pia ubonsi hamande namna mtume sallama ambaka satarauna rabbakum kama atarauna lukamara gamjuone mfumyo wanyo hamande namna muna omwezi aba nyezi mwajia wa josa sijida nyezi mwujamba irfahu rukusakum na mjuse zitazanyo osikuwa leo tisikuwa ibada na mwangale nyezi mwe na mnajipanga mwezi mwezae amba fali yauma lainui leisa yaumul ibada innama hazi hazi yom yaumul jaza unu usikuwa malifu aba mtuta mrapanyi hazi suplementari sasisa kabati leo sikuwa malibu wa mnyezi musubana watana yeni ani leo parosichana watamu hatu kamu kwa liwana mwepa nyasi kamu kwa liwawa kumandu mkwa harumwe mirondo wendao ilani zonkodo ambia wano wanunuka leo harumwe eswapia mwando eswapia mwando ina mbwa mbwa njia faza sheke januweza mapesa mkata mbaba wala mba mbufesa hata nimerondu hita Rinda nimero ula nombu hatriche ya virodi ngoni no atendali kwa enza. Nuka stay mbala. Mba nungu zambaba. Shaba wabu ya kayosu ala. Ana mtende. Na wala mtume sasala maga ukala uya ala munas. Ege wanada mungu wajuwao. Maafi nida. Ezilo harimai adhana. Waswafi awali. Neswafi ya mando inu. Dai wandu wa jukarma aswa la sahamu wandu wa jofanya kuria aba simra jokubalia ya ndeje shango na baba wali gola baba wali wakala wakiba la tumi so ne ziro ka eswala ke na usaliwa yena njie dai wakati ula unjia uswali shabala hasara eswala era kaera eswapia mando dona thawuzi njii amade namna ya hamba Na mnyezi mjala jalalo, haonesa vano ya ukanga mwavo ya rizwa ya angu. Mnyezi mjezi mwale ukarazi nae, ya tojo paro mwela usiu, ya huonge sawasawa woka tina mungo. Na mnyezi mjala jalalo, amba fata kuwaha mastato hako. Na mwana mnyezi mjezi mjezi kiasi mjo ushinda. Ya hiyo, lekari ifarisa ilifasiri direkti ya kwa umashaka menji ya jori hunda rumida rasa ya tuinu. Chamyezi mguja la jalalu, wakati ya kausise aya, ya ukayayu aladhina amanu takullaha haka tukatihi. Na mremyezi mgu, ye haki ya humra. Wodo bane aya ya kuandisa. Ukana mremyezi mgu ya haki ya humra. Ema sahaba wa mutani hapia. Wamba fama haku Allahi. Ye haki ya mnyezi mgu hindi. Leambo ke haki ya mnyezi mgu. Doka antu ubada wala yoswa. Doka yumba la mnyezi mgu ya abudiwa. Watike mbujo mwasi hata. Yodi haki ya umambudi ya mnyezi mgu. Watike zambi. Pele makusudi ya masahaba wa jemeza. Tunda aruza kamili wanukwaja kalmaraha. Aukai haki ya mwamnyezi mgu. Yoka mwabudie uchiparo mwasi. Uwambe kweli uchiparo mbandrabo. Ukewewe ukeindi. Ukefideli. Uke mguwa sawa. Mga mguwa sampursa. Yahudu wakatika ujonjia. Ukaya ayuhaladzina amanu takullaha. Haka tukatihi. Ye haki ya ya umra. Wala tamutuna ila wa antumusi. Na msife todoka mpema isilamu. Izo zoti ndiro. Baibu basie aya iyo. Ya janae mashaka. Ya janae mabaya. Nyezi mwardi ya ndoka atile haliyo. Nge fata kumbaha mastafatu. Na mwabudie mnyezi mgu. Ye kiasi mjo ushida. Ne kiasi mjo ushida diyo mtume hamba. Ukaitha amartukum bishayin. Wafuadu mastafatu. Ekati wa mbija, nrongo na mfanyeki asimjo ushida. Wa idha na haitu kumasha, inu pajita nibu. Ekati wa haraza na nrongo na mjepuje. Kwa nanyasi wanu, wakure maze nungo zinu. Eze nungo waka si ambi za ufanyiwa.
kasina hai za waraziziwa ehe ndiabu za barindi leo ye na hai geti roho harima ezila za twamba alapule om chido jire meipo kuba kazeno go mtume atupanya ya kwizo zo izozo haramula nyezi mujalla jalalu ambauka inna allaha haddada hududan fala ta'taduha nyezi mba hatimipa kamsishie mipaka hiyo wapara wapara idha nyezi mba hatifarudhi fala tudhayimuha msizi puzi donko wabunga sina hivi kasina ngora haraziziwe mipaka nyezi mburtishie na wajau bitiari menye eze izo nyezi mbujala jalalu na zila riharaza ngezi la za ratu ambilwa ngezi la ratu araziziwa ezi la ikaho ratu ambishiwa mtume sallallahu alaihi wasalama amba wasakatan ashia nyezi mgunga kondongo ya daza rahmatun lakum rehema uhanyu falata buhasuha mchidozi unduwa haya nyinyo rabida hasani unduwa kamtumeka chapa kofia ya shishinua ya swali ha tumeka chaka za miwani ya kauswali kamjopa sanwezi itwa na wezi lo muhimu kamtuzidunga izo za muhimu kamtuzidunga katsona hata ibada ya hanyu mwifanyao katsona hata ibada manarjona mdukungo mgu haku kabati mgu leo ufanyo ibada hau inji swala zinji waweka na swali 20 ho swali 8 abona ni adhuri kanga swali ni kwa jo swali nzima waya zahau nukusani otodo kunguza na yude hatu alikauri jilia niyao haizo mnyezi mungu amba wasakata anasha mnyezi mungu hapo iso ya daza rahmatun lakum rehema uhanu wala atapu hatua msikenti mdozi mbuwa izo katambu haramu wala katambu halali izo rahmatan lakum izo rehema yaani mfanyi cheka mwazo kekomplikasyon ya uka haa tumeka jatasa ya swali haa nge mtume adoka za mikro nako leo wao wan maazwari suna vanata ze swala za hao zopwa wa mwambiyo niria enge mikro wakwende arma msiri utona mikro monti kama mwazo mjua wandu wao wandu wao wakwanza nongo za wanzana na ushiriana wakwa wanza nongo amanda hizo wangu wao toka na usiu bentkatsuri bentkati wangu wao kwa jibu salamu amambioni si wao na wengi jenga rufanyote bafa samfasi sijuambia keche hawa anu si umre ya salamu yeka jibu hai eza saya doka wao weo nazo wafanyao zotoka halali cha izo rufanyao sisi haramu armeso ameja wao changanya wapea chakula wafanya karamu wali hizo mtumeka chafanya batu sisi refunga uja wamboka hiyo haramu yoja shamyezi mungu subhana wa taala kuduni waliba amba vi haizo maulisha wao kabeja jereleze ye sura hoi aye ye swalatu tasbihi ili njeronese kabalo wazi watu kwa teka wachinga na kwa teka malaga ata ngamjobaleshi yo chatungwa na wei Ahmed Amjadi ikawo wa shimtuje wende ya fasiri wa msohafu haonese swala tasbihi ya mwesho esho wa shitungu shinga zija wananyasi watukufu maulama mababwa wa mafundi maudu na mje mjemrangie haramu renti bakbati kabati swala ndiro amale swala tasbihi na vanu gebui wandu waranti alebdo jare swali msira msangani wakati wa maremu shiasandi rikaudunga eze swala hizo abaka tu swaliwa sisi swaliwa swaliwa Ata wanubajirani? Ya, mashallah. Ya, msirimu mjazao tena. Manao mine mbeniga rasualiyo. Na ineza hula. Deja, wakati kanga zisualiyo wabu yokeri. Mana, mamunu ama kasulo mungu lo haku.
وانونا وانوان قارماو زنا قارماو هاكوزن غوري هينو سوالا تسبي إنو تي سوالا رما غاري إنو سوالا كاوي أمبيلو أني جافاري نتو ميكاو موسيا رضي الله عنه هم بوكيكا كنا وشيدا توبانيا كدون ديما مومبي واهو توبانيا كدون ديما مومبي واهو وطنجو شيدا إنا وسيكو وطنجو شيدا إنا جوما وطنجو شيدا إنا ميزي Sima penya kan dua banyak ah, hanya mati apa yang babiyo, ah, kenapa babiyo? Siapa leo? Wendo Hundu. Nawe ya Abdul Adil Muhammad Mubarak, ah, Muhammad Al Mubarak, Ibn Mubarak. Ye apa banyak kaidah dua. Eka mende, jodoh hamsonya, apa je salah ila, alam pakat bula yunggamu. Banyak zimba bakapat tapu wah, ah, namremnya zimbu mata tuatu. Eki asim doshida. Sinoka ikiasimyo ushida amana uke yadhuri mtiswali haa ikiasimyo ushida koto ushida wa ima koto kanti haa volumu wale mojo lala volumu wale mojo lala sheka musa ugonu ila swali senate ze swala za masihu ze swala ze za maana ramadhani itutupu ramadhani kao haina manadamu wazi watu wadoli lakanga isawe ramadhani na hiyo unwa baharu kwa jibi wao haa tadi ketuisa dingohi haa nabu mnyezi mwewe mariziki mambula andro ramadhani na wana nabluche mezo kika nuko unaje kika mdeko kufanyaje tade mbana kwa ramadhani mwanenya siwa tukuku yosa wana mwana mwume uloteli bateli wanzo ya lole enamna uwalola wakuka na harara Armumwezi mtukupu wa Ramadhani. Yosawa na wala maseli bateri. Eka wonga wa hala ulola armumwezi ya kawaida. Na ukazisi. Ika wonga mkwa jebe mwe maamigabu. Ya msolo jipikireba. Ebe mwori mwune kusayimune. Eba eze nazi. Ananga mjua uka Ramadhani. Ha? Lazimeme zaijae. Ha? Leo mkumpasha ulaizima yoti Ramadhani. Ha? Ha? Yo lazima zike zili zira rusine. Haa. Harizoe manada miyo ufikiri. Hanguna mchume. Mufikiri yoka. Yeba kweli nga mjoka ushinda. Niangalie. Haa. Tuangalie wakati malamsana. Malamsana mbaampi ya mpi. Kwa nambu ya porola zira uzili. Haruma msana mzima. Sharumi Ramadhani nga zule hata ziraru. Bono. Wake mbangu, wake mbangu, wake. Chamye zimwezo behema riziki, alhamdulillah. Haa, na abu kabati wa mduwa toho sadaka. Kabati wa mduwa toho sadaka, mduwa jambo kabo leo mduwa ni kwa sadaka, mduwa janga liye. Unu hatu, yeze, dimana mbo kaze sadaka, nazidotolo hawi nji, bazila nesipo saidia, emalaho, nesipo saidia, wangu wa mdu, yei hesani. Shaa. Na swaja katimpaka le mba tue mamilioni. Swaja kambutu angale mbumbwa mikao. Kambu waralishi mbumbwa mikarashi unu. Kambu warajana mbumbwa mikarajana. Sha, usende unu mbumbwa rashi unu mikarajana. Babu mtu uzeshi aluli pashi uguri arajana. Wono. Agulambu wa ziwizi ilina ziwizi raro. Haa. Hata wanutisha kaye. Na ekwe leo. Yo kirile mba uba majana maibi. Sha unu kabala chilasinu kachakua ingu. Hukawe mbwa mapesa menji. Mbuto tamu mtini. Ya aglabu swadaka mbuto tamu mtini mwaho. Shaira zila kuambe na mbea tuwa swadaka. Ya mnikamru bani hae ya nikimaesha. Au mwahe kimaesha. Bayabo zila ndrabu. Kula ula mtangu wanzova ya ula jam nikemahe. Haa ina mbea nikamru tajira ya manda ya swadaka. Ula mtangu. Bala ila mwanzova jwa nikane. Haa. Haizo mnyezi mgu jala jalalu. Haba pata kubwa haa. Na mre mnyezi mgu jala jalalu. Masta toa atum. Eki yasi njo shida. Wasmau mwishie. Watuyo mtoi. Haina rugo yoti pia. Manabani manadamu. Leo. Eka utoi mnyezi mgu. Mgu jo wishia nuka katoi. Haa. Elambaka samiana wa atoana. Bae wala wambaka samina wa aswaina. Makapiri, wambaka samina wa aswaina. Bishi ya riansi. Bae wala makapiri, ayma islamu wamba samina wa atoana. Ufurana karobana wa ilika. Haa, pene namna mnyezi mgu ya kawonesa.
na wanuti shangai wandu wanabi inu wanabi Musa wakati mkodo ya jiri wakonda wawane arma ye inuandoka inafi ambaoka ina warmanga wakaumu jabarina wangu majabari na hii nabi Musa ambiloka yoka yaukaenda wende wawane da wende mungu wao ina hauna kainduna sisi rikati Chamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arumeko do ya Badri na swaba wa mwambia uka sisi ngando bwana enda wawane singa zimba banu biwane kabokuwa hara na banu kabokuwa hara ikawota wa uti ala majijawara bale kiruka mara shau mzoti ya kuraji armala ikawa jochinda amjoja mone arumeka to atibadri Abu Jali Andeo andi wandu wache ya ukanyine zembuza hatu. Nyine zembuza hatu. Na mta emagoma. Emagoma ado remodi ngoni. Ala kwema emakafiri. Uenda usoni. Takunga mjua ukambuna kefenyata. Chaundure miwangomani mdu mshi. Ata mchena mwekata ujusaka juendu wawane kakujeda uwefenya. Nuka kamu nuka sumukari. Ekalo mchawa harilu anayi. Aja mpaka kenda wane, mtu mwambia katso kasa mpama jamu rutanga mwendo. Kabati tabu. Na mkini siya mjezi mkwa uwa ushizi, ya uwe mfu zaidi. Hauka mdumche uwe mruwe kathara uliwa, mwazodo vende ya mwanilie. Shaleo alama kapiri waka ule maze ngoma. Be Abu Jali na Abu Jali wapewa onukanga wajota awa wajore jedingoni. Atotaze makrizo ka walado le maze ngoma na walawe wetende. Shala hakika ya malaika wandisosia wawajo wenji watuka wata wawenza. Shawa kwa wuna ntiruwe zengoma. Zengoma za kore mwadingoni. Nyezi mbujala jalalu hamba wa amfiku khairandi amfusiku. Na mtowe, yone joka kheri, harimaze nafsi za hanyu. Wa mayuka shuha nafsi, shayna mrika wajitia harima ubakhili. Fa ulaa, hambauka, hakhairun li anfusikum. Na banda yago, woneso wajahu, yauka, nyezi mbu subhana wa ta'ala, hamba yoy khairun li anfusikum. Yode khairi, yode kairi, olingana na eze nafsi za hanyu. Wakale wa amfiku khaira li amfusiku. Nizo mtu wao kazoza kheri. Yabo izoleze kheri alimwa inafsi hani. Wa amfiku khaira li amfusiku. Haya, nabu aya. Le kalima khairi lini. Lujo upasiri ya mali. Wa ma tukadimu li amfusiku min khairin tajidu. Nizo mjonge meza. Harimaze nafsi zanyu min khairin yanumali ya kaumbulwa. Tajidu inda Allahi. Namjonda ze tawabu izo sunu mwa Mwenyezi Mungu. Lade mana Mwenyezi Mungu ambaka innal insana bi hubbil khairi la shadid. Mwanadamu arumwanza mapesa. Ende mno. Maneka mfasiru ka mwanadamu arumwanza heri. Mwanadamu ndo vyanzo heri. Unonjo upasiri heri. Heri ya mweka upasiri wa ukaindi. Yika upasiri wa kabo yo. Iyo de mapesa. Wa mayuka shuha nafsi. Faulaika humul muflihuna. Shawala wanrika ho. Wajoje kusha na ubakhili. Bayi waudu wajona nisanda. Ye bakhilindo. Bakhilindo laika ho. Ngene shahe gashiolao. Luka tazawe mananya. Kupanya kuskumanga. Ika mwojoka kuna shida uzile kurenga mbili wa erema na nyuho. Kaziti. Tuambiani ya imani, izo sisi edala sarifanya wabanu. Mjezi mwarebe ushinti insha Allah. Kono, garantori rejeze, yetakinidi, rejeze komori ya hale. Waka wema, waka imani, waka na uisilamu. Hata kiara uisho chikaya. Shabaha. Amtoname ilmu vyo nyingi. Haina mwuto soma ola profesori, ola doktora, ola tida. Shamtonamu watu zidimami. Na wawumakundi mahu. Waheze daraja zaa jua. Wawatangamduna kofia uo naya, obaya. Watu karma makostimu na makravati na makoshi. Waone makundi wahu. Yabosi ya mwojo kwenyele yake. Wawo kujadu waona na darasa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wamayuka juu nafsi, emjepushe
ujojiepusha na ubahili wa nafsi ya hai mbia tarudahili wengwe natoa mbaboko wa mabahili ya nafsi za hao ulambai rupia ngwa jitabi shao ha wapia wanu amanda wao mbia tahadhari au ka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu wondo mbukata ya shaula wisho balangena mapesa ngono nziro ula chole ya basmati ya lula wono nziro ula shaula ireo shako elimu ya hala shango jionda mbenda ulu ha balale pido la ukambrafanya mrende supermarche enenda ulu karto la nyama karto la nguu karto la madawa ya yoke tune sanongo ekele karto la madawa lila mwote ndawele onto kwa wana hata nusikilo kaitutosha ya woku sujiua chakisa jire mea programu ila mavani pia ngejotosha kawa na mko jire mea programu ya shaula mpaka jisa bono mana kutujwe ya haja nejoka wenjeziwa nejoka ukajao haizonga kuhandu kwa mabakhili hati nafsi ya hao hata ulambayi mbukwa tula andu nabu mnyezi mbu katiradi na mle hata maskine usiku ya kuhunda na hali ya jibizeruahe Shauto nga anruato jisasanya hata nga mwendonda Weja ujisasanya yavo Yoti ekonomio kwa ujonda remwani mabade Musola mbae ndo yoto duanzo remwani vertishon ziani Ha? Leo wewe kutula chaula cha maana Ezi mgozao mgojona mwekezi mgozao zimenye ha Mgojona milo kababa kerondo la pitani Ganzo wanga liye Vala pia hindi kutulo la ire osha lazima Ha? Woto kanti robo kilo robo kilo Watema blancheri mama, mabusheri ya wako watulo uza robo kilo, wengwe wena lazima ula robo kilo. Ha? Haizo, mnuna panye, harumo usilamu watu unuka, kwa usilamu inde masla ya kimana adamu. La ukule, ustere yero ya oba kutujua. Ila wangazi jamboka, mreifa natabishe muhosa. Kujoka wakatojo unra mnu. Balango mwoso tso amata wala takawasi mungu. Ata. Kwa tso amata mwiso mto ima rumbo. Kajala hindu ata. Ehe. Wala mwade. Na wala ti mwade yaka. Ukakajaka wala mba hindu wakawaita da juu. Mm-mm. Kini shoka wala mwade wakawaita. Haka muno nojana na juzi. Shaka tula mba hindu normal. Kwenda wala kubaye. Wale na jisiko utolo. Wala si deulo mbani. Deulo karibu novoa. Ila deutolo hao. Ija jenye mundu waba wewe. Kusina ata ya karibu. Kusina ya hule. Ya wengu ya ruma ajali. Ya wende male kutwa mdoka. Amaskine kwa na hoi. Engemi doktere. Sikambe kwa na hoi. Hato ulo wa hanzaya. Kajalo kwa mbani nude mana ya hafa. Auka hata mba muhammoti pia kabatupa rihania. Hata mba na jizi otipe. Tishangayo wendi otoka zwa magubi makubeti. Walu ya lama jima huu. Chakwa tata na jizi ya roha. Hata. Haya. Na hiya utimizi haya. Hamba intuku ridhullaha karuan hasana. Eka upata mnyezi mgu mpato mwema. Yudhaifu ulakum. Mnyezi mgu ya uduble harumani. Eka mgu mpata. Na mnyezi mgu. Toma ala winji, ha? Mnyezi mgu ya uduble. Mende manako, alibani wanu wanu waeze banki. Wamba ukaaye kwa mnyezi mgu eka umpata ya uduble. Watu sisi unge lazima tuwe mba hindu, ha? Ya ukarumaze banki, rinike mdu. Chainuwe mnyezi mgu jala jalalu. Mnyezi mgu ya uduble. Lali manako ka, hey na hamtuli sasana mawakati mdo mbinguni, ambilo kaze sawabu. Zambu ikao. Uyapata mnu hizo zingi hana ula ya ba mnu. Maswaba waje wachanga ambago mtuma mgu kardele wamba. Ula wamba ula kajakana haja niyo. Ula wamba ula kajakana haja. Cha ula ya upe haja. Ula wampata ula maskini ula zungulia. Mnu wampata mapesa. Ula hendo hapula ni kajakubali kajabawa. Hendo hapula ni kajabawa. Hendo hapula ni kajabawa. Haizo, haa, kajapatiwa, kajanikiwa ulampato, alapweka joa hawa mba kambo jompata, haa, yujibiwa. Haa, haa, manabalaba haa, laziza wangazija nungu wa hara, nungu za upata mdu, kabambe pata mdu wa mahamba. Ngozo manana mdu,
kama ndo manena manani woto mpata mbairi kuno mona tseno down yabo bai kuno kana wanzani tseno awena akati mona we haja mutsodo mwecheleziza badaide meji yabo bai ndo dapanye kumwa kami ndi tena mwecheleziza kumwa kami unge namna radio dema na kwa ba ngunge mhara ata we wawe boku mhara ndo ni kula ni upate meamba ukae mtukuri Allah ekampa tsamiezi mungu كاروان فاتو حسنا مما يضاعف لك ميزي مو دوبلي حريما كل فاتو فاتراكم وجو دوبلي يكي رالي شيرين او زايدي ويغفر لكم نميزي مو وجو ليا وصامي ميزي مو فاتا هداو ليبي هدوبلو هربي او صامي هاي يا بمبوم بابو زيرو جمابو يا بوكاباتي زيرو جمابو والله نميزي مغو شكور حليم يمني شكوريا حليم يمقول ميزي مغو شكور يو شكوريا إلا لما نقول لابو مدينة يكي يميزي مغو حليم مقول يسيبا من أدام يو يجوكا سيبا يميزي مغو رؤوف لكني مطلبو وجاو تينا شكورون منيو شكوريا يوسفا من أدام شائع طاري لابو الرزاق لابو الجبار لابو المتكبر لابو الوهاب كما تينكو يوم كجو يرمي ياو مبكوكي عبد فلاني عبد الوهابي عبد الشكور أي عبد الرأو عبد العليم أتا وكل ووتبيا فإنقول نسمي زمو الله نمي زمو شكور يمني شكور يا حليم يمبول مي زمو مبول نتيم شانا مي زمو تواو ومواسي ومسي وابولي وجبانو أتواصلي أموتاسي عالم الغيب عالم الغيب ميزي مغو يند مجيزي ويزا تتايا عالم الغيب ميزي مغو دي مجيزي ويزا تتايا سابينو عفوا الغيب يزا تتايا والشهادة نزابينوها ميزي مغو يمجيزي عالم السرم ميزي مغو يلوتو سري والظاهر نزابينوها ميزي مغو عالم الغيب ميزي مغو دي مجيزي الغيب يزاتايا وشهادة نزابينوا بيا ميزمو سبحانه وتعالى يدوزيكوا ما غابا وحضرا والعزيز ميزمو دمشينتي هاي نرنغو يوزيشيندا الحكيم يدوغونتي ميزمو وما لا لديم نبانا منو أجرب كابو حاكم ويدوزيكي ndakawo al-hakimu kwa mnyezi mjala jalaru wale uweka juhuku ndabo nandila mnyezi mwabali plamim tiluka ayatu kitabi al-hakimu mnyezi mwakonesa ukawo yeshiyo jinu azimu aya ikawo aza yeshiyo ikawo al-hakimu ikawo shidiyo maala shansi wala wabago shuka shiki wenda kinyume insha Allah maudu aluta jereleze insolatu tasbihi na Swala pia katubaki na zila na hamba ito nizo na samba na tipakadu alo vanu haina mdujo nishiria wosipia yaji ya rambie wogusu maana risari njia mshkwini mshkini mziro yana mtuna mwaka ni islamu gharibu kwa islamu uzorende ya uje wasa ya hundu gharibu lajorbi ureje ujeni kiwa mkulima ureje ujeni yeso ala tasbi ya humula almaze umahati zinji ya humula harima ezio zinji Zabumulaya wa hizu wa nanyasu wa tukupu Insha Allah alwasuri ya rumaula wakati wa ulise maswala Na amade namna ika ora zamba vanu ya uka Siloka na kupa baba nisika bati ule meo Shanga wazi wazi kuhanza waruhena fatiha Uhanza waruhena duwa Yabo situba ki hata Sangabe kama mazonga ni wa umama mustahidi Weshiro Kwa hivyo dozi ya beweza kumena mwejani maswalani ya kenusu saya wala wazee watu watidoroa manaka wankopa juroa kanga watabia ya ula shahula ekamoto mtutu mbulo shahula leena nwaduhazi na kure hata cheyo haa yoaibu wa ujuha mpaka wazee wae wajuhe
alafu armadarasa yo wazee wajoko juaje na hodo alindo watu epatia hodo alindo warumbe juo yabo dema na ko shamti changaye na nongonga tujudo zirengeza katua zia kanjibu wao de namna hiyo a shanga rengeza wa billahi tawfik. Mama, mucho que está más sola. Ah, no, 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 mucho que está más sola. Ah, kau haruma namna ya ufanya nungu kau usimile kari sabila wa mwafanya hui uuzetange yu wafarasa yu wakumori ya mungu kwa wangu wanu inapesa yao kwa shalifuwa waza ya wanawala uwasazi kau wajuka wanahau wafanzi nungu isu wakadai kau wajuka wanahau yu mitokia hau sema pesa alaba ya lekao wafanya kama dumio za kinyama medaheshi ama za ufayarungu utasida mungu ee zirungu isu wazifanya mungu isu nisonga tatia wana mwa nisela kihalali au mwa wa malubu ya haramu nishalami nishalabili na mkonsiru wana wae wa lukoko kanko na kukuna waloishaku kwa binashi tani watulo lana kama wae hukuzi munu shawa liyo watima waishiyo mwanyugaya wafanya hufi nungu hayo zao wazimambia mwanyisazo mwanyo wazimambia na mwanyo ya chapa ya rena na matia manika matia manzi ya kia cha wawishumi hao yoji mwanyo ya wafuni maswala ya mwanyo ya wisa ya wafiki wano ya wisa kasujua au kasina kama shari kidusu ale kao eno alejia mwanyo mwanyo ya mwanyo yu wasa ya wano nakuda wanyo wa juu wa hadalishiwa ni mambo kwa kufanya. Wassalamu alaykum. Ah, banuleo ama aina nungo ya dhulma aina nungo ya dhulma hiyo dhulma. Ekale wewe mliokuwa wangu, chinde wangu maana wao wangu majangi wa Marseille maskini wasango wawe hipa wasango wa kujao watoto wa titi na hizi na hivi ninajao na jao. Aizo wanao leo wanahamada wangu wangamiao yawe hatualipa ya niyao ya mzima ya buko aina mendia awa honge kuharamu wanaujua ranti heki hatesha hula wahuthi ya bilharami kwa wanupeni siya haone zungo sao nazijua wa armo haramu ya wede manakonu wa manda wawo wako wana imani ya sabusi haya enukta ya vili wangu walova zima waisho batima, wakumbuleo batima, mwanamume na mwanamche, ya boku na ujo ujirenda, ya ukawewe Yusufu na Zuleiha. Oh. Yusufu na Zuleiha, banata miezi mgu wa zamba, hamba ukae nge laula, yenge tile Burhanu mirwabi, yenge tindalili, ya lawanane mkomyo wa Nabi Yusufa, Yusufa yoka shiloa. Zuleiha waka mamzade mwema gojio cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauhifadhi mtume wake ya wale mla sikireme kubwa kanjo kadena na wake alafu adopi ya shaula singa sibazima haya joki ukale mpa na ba likoni ana ngongo kwa sababu wetu na dharura wanwana wale likoni ngongo chini kwa Maroko wanaume na wanawake waja waparanda wakanafalisha ulaze batima kita kejo kirika wanazwa wanucha sheka wa sabanji ya uharamu wari kwa wanu kona jau wanu kwa jopishi ya nabu msanao masi uwafungwe batima ya kwa katiyonge kwa haramu kawani wanukua kwa jojo tamani ya na imasiu ya kwa kujo saidia na haka haruma kwa hadaisu naa. Shukrani Mustafa. Haya, maswala sawasili yao leo maswala kati mengi amana ukaidara sale okay jatanga ni hapo. Haya, almuradi ya goma ndo ngatoka kwa swala tasbih
ala ko umudu e ojudu ko chaw ha ngari joje je reza bajena un kauta matata ni a assalamu alaikum alaikum salam kanzani juwe ambaye usanamu ya aleo tijati jiko santre na swale na mecha wale mina wangu jetu pirato lutsa haini mbira tufunga ala mbira nasi shatu isa mungu anabiyo kana abu makadumiti na yutimbe ya natibu tebe sawa na jiko na hivi nisabitiru yutimbe na esiki ukweli yutimbe na wakani kwa hivi mwati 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 Woka anumso hapu wenge unu unuwa jiko mori. Ya kaa yonu tinjema uduwa tenuse na ula. Wawangu wangu wawarema. Wangu odenose wa yuwenji. Ha? Odenose wa. Wedu wa juli juonu wanduza ho. Woka leongu kwa dunai. Naka wanweji watofunga wananyasi. Gabo hata walua rumaze hazi. Wawungubala langu alao. Ya weka mwadeno sekawati makososho ni mwenyezi mgu chawele la Qur'ani ya kihatu ya ukao ya huo mwanafulani ya huo mpataibu yoti njema unena rungoto amba yoti njema ashe yon njema ngo haukabu wasaya kwa nuru kwa nyezi mgu hizo maananga sarma hatu hali etumu ewa nyinyi kamtuku mga mdemle hindi manamyo ka ematajiri unu pia mwa kunga wa mwome mbuwani. Wewe wakati wa mala mtana, ukala krizi umata mtana kuja kahula. Kuchode hata kocho la masihu bayi wadewalai masihu. Wendo wajiki ya maadabu ya ukakutuhula, yani ya mambo chingano na mungu. Yosa waleka ujo msirini ujo mlala wana wa soleta hawea. Kahiri, mimi na dakoda honi wetamba ustadia shindua, abonge mwale, ya wanjengi na mbahuma, ya abonge na jamu, diare, ya wesha ula ya hala, cha oto javani jenda hale, wanu Allah wakbar, na mine siwa hala kulia yoti nje. Haizo, natahadhali, odenose yoti mbi, wala yoti haramu, wala yoti aibu. Sisi, mikauto hamba nungu wa manda hizo nuti ya rambo karti zambi, unu ina nungu stara, na wani stara njoo mgujusha sarati ya wanadamu. Kerini usitiri, uzoe uke ya mokunga, chika uwe kututa ukumi, na tuna zambi, wanu tipe wa jwele da bilao. Ezo wakiri, alile tulala mwiso, auka ulaja na nula karamzia, ya tulatukana wakati. Na tuloka wanule o, mutamekuwa mbenya ungandola, wachaka waluna magari, waluna mamahuli, kabu wapungulao mala hule, kabu waluwa mezi, mbatuna vanguaye, mbatuni ya kukuli. So pia, wazi watu wato zamba, ukama, yori isa utambongale umbra nalikiwa, mbaomu hata kama vana ede mnyi, wanguwa mibi yao, hai, wala mbuka olewe ya nalikiwa, ya uswali ya vala karibu ili, Adoni hababu ka chola haja. Habibuna wa shafi'una maulana sayyidi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa fiha. ربنا فانا لم تنا ربي علمنا الذي أنفانا ربي فقنا وفقياننا وقربت لنا في ديننا ما عاد قدر يفا وذكر ربي وفقنا وفي كل ما أرتوي قولا وفقنا قرما وارزق لي قولا على الدائمة لا تقيا علماء نرضى بغير معنفاء للشر ربنا أصلح لنا كل الشرور وأغفر من رضا منك العيون وأطيعنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلا منون وأغفر أن أكرم السفر والصلاة الله درج المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء لإكرام فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابين الغرام.
شكرا.